Jasas Printer Supply Service and Spare Parts. Leo tunakuonyesha bidhaa ambazo zimepatikana ofisini kwetu za photo paper. Hii unaiona mbele yako ni double sided matte cut paper ambayo inatumika kuprint business card. Nyingine ni inkjet pearl shine gold. Muonekano wake nyuma kwa hivi, unaweza kuprint certificate au business card. Pia tuna pearl shine nyingine hii kama inavyoonekana, hii ni silver. Huu ndo muonekano wake. Karibu sana. Nyingine unafuata hii ni light transfer paper kwa ajili ya kuprint t-shirt kwa kutumia wino wa kawaida au wino wa sublimation, unaweza kukatumia. Nyingine inofuata ni dark transfer. Pia hii ni dark, wengine wanaita OBM. Ni aina ya karatasi hiyo hiyo. Pia unaweza kuprint t-shirt kutumia wino wa dye ink na wino wa pigment ink. Inofuata hii ni sublimation pia kwa ajili ya t-shirt, vikombe. Tutaenda kuielezea mbele, endelea kufuatilia video zetu na ziona karatasi zinavyofanya kazi. Hii pia ni sublimation, muonekano wake nyuma kama vinaonekana ni pink. Sublimation tuko na aina mbili ambazo kama zinafanana, ila ukija nyuma zinatofautiana, ni nyeupe na hii pink. Zote zinapatikana ofisini kwetu na zote zinafanya kazi moja. Hii unaweza kutumia sana t-shirt, unaweza kutumia sana vikombe. Zote zinafanya kazi vizuri. Karibu sana. Jasas Printer Supply Service and Spare Parts. Tunazo spare za printer mbalimbali, bila kusahau tunaweza kukutumia popote ulipo.